Katika video hii nitakuonyesha ni jinsi gani tunaweza tukadesign 3D mockup ya desktop poster ambazo mara nyingi zinatumika kudisplay baadhi ya service ambazo watu wanaweka mezani, lakini pia itakuwa imeambatana na smartphone pembeni. Na kama ilivyo kawaida, mockup kama mockup maana yake ni kitu ambacho kinaonesha issue yako ikiwa printed au ikiwa produced katika matumizi ya kila siku itaonekanaje. Kwa hiyo ni kama visualization au kuonyesha picha ya mtumiaji kitu kitakuwaje hapo baadaye. Kwa hiyo njia yote mockup yote tunavyotengeneza kuna njia mbili. Kuna njia ya kwanza ya kufanya photography ya vitu ambavyo ni plain na kuvibadilisha kuwa mockup, na njia ya pili ni kutengeneza realistic photographic kwa kutumia software za 3D, kama mimi napenda kutumia software 3ds Max. Kwa hiyo step ya kwanza nitaonyesha jinsi hizi zilivyokuwa nazitengeneza hizi, lakini hii hapa niloweka hapa kwenye YouTube hapa ni short version, kwa maana kama unataka kuona long version basi link ipo katika description, lakini I hope tutaweza kujifunza wote kwa pamoja, kwa sababu nita provide kila kitu ambacho kitahitaji wewe uweze kudesign hii mockup. So tuanze. Kwa nitafungua mockup, teka okay. Baada ya hapo nitaenda kwenye image, nitaenda mode, nitabadilisha iwe 8-bit channel kwa sababu ilikuwa katika 32-bit channel. Nitasema merge. Kwenye local nitaweka exposure and gamma, nitaweka okay. Kisha nitaenda kwenye filter, camera raw filter. Nitajaribu kufanya auto niweze kuona itakavyoonekana. Naona iko poa. Kingine nitakachokifanya nitaongeza white. Kwa hiyo nitaenda kwenye white, nitaongeza kama hivi. Kwenye highlights kama hivi unaweza kuona, nitaenda kwenye lights, nitapunguza kidogo, dark shadow kama hivyo. Kisha nitaenda kwenye sharpness, nitaongeza mpaka 30, 0.5 na details nazo 30, nitaweka okay. Baada ya hapo kinachofuata sasa ni swala zima la masking. Kwanza nitaanza na background, lakini kabla sijaanza background nitaenda place linked. Nitaenda kwenye mockup, kisha nitaenda kwenye render ID. Teka okay. Yep, hivyo. Taizima. Sasa hapa nitachora kiframe ambacho kitafiti hapa. Kwa hiyo nitachora frame kama hivi, kubwa tu ya kutosha kama hivi. Kama hivyo unaweza kuona. Alafu hii nitaipa jina labda tuipe jina labda sticker kama hivyo. Nitabadilisha color, nitaweka blue fulani, right click, nitasema convert to smart object, kisha nitapunguza opacity kama hivyo niweze kuona. Kisha nitazoom, click kwenye points yoyote, kisha itakuja hivi, itakuwa ni editable kama hivyo unaweza kuona. Kwa hiyo nitaendelea kupunguza opacity niweze kuona. Kwa nitashikilia control, nitai-move hii points kama hivi. Nitashikilia control, nita-move hii points hapa hivi. Points na hapa hii itakuwa hivi. Iko hivyo, iko poa. Kingine ambacho naweza nikaconfirm, nitaenda place linked. Nitaenda kwenye
material ID, teka okay, ta confirm, tashusha chini. Manake hii sticker iwe rangi yake hii sawa. Taongeza opacity. Hii ya juu nayo nitaongeza opacity, kwa unaweza ukaona sehemu iliyopo. Hii mockup hakikisha iko center kama hivi, au unaweza utakachoweza kukifanya ni kudelete. Delete layer, yes. Tenda place linked, apply material ID, tabonyeza enter kwa accept. Ta zoom, ta select layer yangu hii, tahakikisha imekaa hapa hivi. Nitapunguza opacity kidogo, ta click hivyo, control, kama hivi. Kwangu mimi naona iko fresh. Nitaizima, nitachora shape nyingine ambayo nitakuwa ni mahususi kwa ajili ya simu. Mathalan kama hivi. Tabadilisha rangi, dataweka bluish fulani hivi, teka okay. Taipa jina screen, convert to smart object. Nitaiweka iwe more perspective kama hivi. Nita accept, nitaongeza opacity, fit on screen kama hivi. Nitachukua hii layer yetu yenye material ID, nitaenda kwenye quick magic wand selection, nita click hapa, kisha nitaenda kwenye screen, nita add layer mask, nitarudi tena kwenye mockup, nita select material ID, nita select kwa huyu naye, kisha nita select sticker, nita add mask kama hivyo. Kisha nita click ya njano, nita click tena huyu, kisha nita click kwa huyu tena, kisha afu nitaenda nitasema hapa hivi, kisha nita rename, nitaipa jina layers kama hivi, au nitaipa jina mockup. Baada hapo nitazima hii niweze kuona kwa imekuja hivi. Nitachotakiwa kukifanya ni kwenda kwenye layer mask hii, afu shusha chini, naenda sema andikwa invert kama hivi, kwa kitakuwa kitu kama hiki.
kisha nita right click, nitasema convert to smart object, kisha nitaenda rasterize, maana yake inakuwa kitu kama hiki kama hivyo. Kisha nitaenda kwenye layer, nita solid, kisha add solid, nitaweka okay, nitashusha chini. Hii ndio itakuwa background yetu kama hivyo. Kingine nitakachokifanya, nitaenda file, place linked, nitaenda kwenye material imeandikwa extra text, nitaweka okay. Nitatoka kwenye normal, nitasema multiply kama hivyo, manake hii ina add shadow. Kwa hiyo tutaita jina, tutaipa neno, itaitwa shadow. Kwa tutaitwa jina shadows kama hivyo. Sawa. Kingine ambacho utakachokifanya, utaziwasha hizi layer zako. Huyu sticker hakikisha muongeza opacity kama hivi. Na uzuri wa background, unaweza ukachange color, ikawa pinki, ikawa hivi. Kwa mathalani tuweke rangi hii kama hivyo. Pia kingine ambacho unaweza ukakifanya, unaweza ukashikilia control, ukaklik kwa huyu ambaye tunamuita mockup, au unachoweza kukifanya ni kwenda kwenye material ID, pandisha juu, washa, kisha au tuende render ID. Ya render ID ndio inaonekana vizuri. Kwa utaenda kwenye render ID, utaklik huyu wa kijani, utaenda hapa kwenye mockup, afu utaenda utasema solid color, manake itaadi color juu yake huyu. Kwa labda tuseme huyu wa orange fulani, kiwe kitu kama hiki. Kwa kibadilisha kutoka kwenye nini, ukasema weka multiply, umeona, au ukasema overlay, soft light, nadhani multiply au darken. Yep, nadhani darken inakuwa iko poa zaidi. Kama ni njano, inaonekana ni njano fresh, umeona kama hivi, umeona. Nadhani tuweke multiply, yeah, kama hivyo. Kwa unakuwa na option ya kuchange color unayotaka, kama iwe blue, sawa hivyo. Kwa sisi tutaipa jina, umeona, labda design color kama hivi. Kwa sasa hapa unachotakiwa kukifanya ni kwamba kwenye screen tutatest, labda kwenye nini, kwenye sticker nita double click, nitaenda file, place linked, labda nitajaribu kuplace picha yoyote ambayo ninayo, umeona. Kwa mfano nitajaribu kuplace picha hii, kwa nikibonyeza save, ukirudi huku unaweza ukaona picha yako imekaa pale as a mockup. Kwa maana yake ukibadilisha hii picha, mathalani ukaenda ukasema link to file, labda nikasema ikae huyu, kanda save, unaona inakaa fresh kama hivyo, sawa.
Kwa kingine cha muhimu cha kuzingatia, kwa mfano kwenye screen, utaenda kwenye screen mfano hii, ukidouble click, ukienda file, place linked, labda ukaenda place labda picha hii. Ukienda save, ukirudi unaweza ukaona picha yako inakuwa imekaa perfect kabisa. Kwa kingine cha mwisho ambacho naweza kukifanya ni kuweka nani zetu vizuri. Kwa nita add group, ili nitalipa jina background, kama hivyo. Ready, nita select huyu na huyu na huyu na huyu, nitaweka kwenye group, nitapa jina mockup kama hivi. Huyu atakuwa na rangi ya let's say gray, kisha huyu shadow, labda kuna kitu kingine cha kuplace. Specular, tutamtumbukiza humu, manake huyu tutabadilisha kutoka kwenye nani hii, atakuwa yuko kwenye mfumo wa screen. Manake nini, anadi reflection humo ndani yake kama hivyo. Ila hayo ya muhimu, nitamdelete, nita rasterize shadow, kisha nita name hapa shadow kama hivyo. So baada hapo utadelete hizi layer na utaisave sasa, save as. Maana labda desk display mockup kama hivyo. Okay, na unakuwa ushamaliza kudesign mockup yako, na tukutane tena wakati mwingine katika video nyingine ambayo tutajifunza vitu vingine zaidi.